Na mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV, tunavyozidi kuongea maeneo ya uasinigishu ndani ya Nandi, eneo ambako anatoka Rais William Samoei Ruto, wakaaji wameweza kuamua sasa ni lazima waweze kuingia kwa mabarabara kuweza kulalamikia hali mbaya ya maisha, licha kwamba eneo hili la uasinigishu ni ngome yake Rais William Samoei Ruto. Jinsi ambavyo unaona hapa nyuma, mpenzi mtazamaji, wakaaji hao waliweza kubeba masufuria, kumaanisha kwamba unga umeweza kukaa bei ghali. Hivi karibuni tuliweza kuona kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga akiwa na waagiza wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, pamoja na wale wa Kenya ambao wameweza kulemewa na harama ya maisha weza kuingia kwa mabarabara kuprotest. Na hakika tukaweza kuona siku ya Ijumaa upande wa Kisumu wakaweza kuingia, siku ya Jumamosi tukaweza kuona upande wa Nairobi, na siku ya leo, licha kwamba eneo la uasidigishu ambalo ni ngome yake Rais William Samoei Ruto nalo wameweza kuandamana, mpenzi mtazamaji. Odinga aliweza kuambia wafuasi wake mnamo kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa Machi wataweza kukongamana eneo la Nairobi kwenye rali kubwa ambayo wanakuja kuwatangazia zile bidhaa ama makampuni ambayo wanafaa kukwepa kutumia bidhaa zao, kwa sababu waliweza kushirikiana na Rais William Samoei Ruto. Aha, licha yeye kuweza kusema kwamba hawapaswi kumtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Mengi yatazidi kufuata, zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.